ni chief of Kaka Amos, chief wa Mhalakala location ambayo iko Luanda sub county. Nilifahamishwa kulikuwa na kisa kwa hospitali Ebwiranyi Dispensary ambapo ilivunjwa na ndani kukaibiwa na madawa ya kisiwayo kuwa katoni mbili za paracetamol na dawa za AL za malaria pack mbili ambazo hizo zote kwa jumla gharama yake ni karibu shilingi 1060. Yaani hizo katoni mbili za paracetamol na hizo packet mbili za AL tablets. Hali ya hiyo wizi ilifanyika, kitu nitasema kwanza, hiyo hospitali hapana watchman. Nitasihi serikali ya kaunti kushirikiana na bodi ya hiyo hospitali iangalie ya ajiri mhudumu mwenye atafanya kazi ya ulinzi hapo haswa wakati wa usiku. Kisha pia nitahimiza wakaaji wa area ya Mwituvi na Ebwiranyi community kwa jumla, hii hospitali ni yetu, ni maendeleo yetu na inatuhudumia sisi. Tusaidiane sisi wenyewe, tuwe wachungaji, tuwe walinzi ili tudumishe installation zetu, tutunze ile vifaa serikali inatuletea. Kisha pia nitaomba jamii kwa jumla muwe waangalifu. Mkisikia habari yoyote ama mtu yoyote akionekana ama tukishuku mtu yoyote anaweza kuwa alihusika kwa hiyo wizi, waniletee ripoti. Na askari wamekuja, wamefanya shughuli yao, wameandika, wamekadiria hasara ilifanyika, wamefanya uchunguzi wao, ile tunasema scene of the crime personnel, dusting ya fingerprints. Punde muda kidogo tukipata hizo fingerprints tutafuatilia tujue ni za nani, na bila shaka kwa hakika tutapata wenye walifanya huo uhalifu.